anavusha mpira mrefu kumtafuta Emmanuel Arnold Okwi. Haya, Okwi na Kennedy Wilson. Okwi! Emmanuel Arnold Okwi anajibu ila mbona Masudi Juma anashangilia goli la Emmanuel Arnold Okwi. Anawafanya Simba kuandika goli la tatu. Mashabiki kindakindaki wa Simba nao wanashangilia. Anaweka kimiani goli lake la nane na kumfanya kuendelea kudumu pale juu. Ni mfungaji ambaye anaongoza. Ulivushwa na Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya. Akawe na Kennedy Wilson Juma. Akamwada kidogo tu. Akapiga mkwaju ambao ulimshinda Manyika Peter Junior. Simba tatu, Singida ya Hans van der Plaai sifuri. Irambo na Masu Juma huyo.